Haleluya mwana wa Mungu, ubarikiwe popote ulipo. Najua umeshajiandaa uko tayari kabisa kulisikiliza neno la Mungu katika kipindi hiki. Mimi mtumishi wa Mungu na mpewa maono na Mungu, mwinjilisti Rebecca Stanford. Ninataka tu leo tushare neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 142. Mstari wa kwanza na wa pili. Hebu fungua sasa Zaburi 142 mstari wa kwanza na wa pili. Naamini uko tayari. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Maneno haya mazuri sana ambayo yamekuwemo sana moyoni mwangu. Nilikuwa nikitafakari sana habari ya mtumishi wa Mungu Daudi, kwa jinsi ambavyo alikuwa anapita vipindi hata vipindi. Na mimi ikanijia sura hii kwamba watu wanapita katika vipindi vigumu vingi. Vingi sana. Unaweza leo kaamka ukakutana na changamoto ya watoto. Unaweza leo kashinda vizuri, jioni ukakutana labda na changamoto ya wazazi. Hivyo. Lakini katika vipindi vyote hivi ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa akipitia, siri kubwa alikuwa na Mungu ndani. Alikuwa anajua namna ya kumwingia Mungu katika hali ya maombi. Mimi na wewe sijui kama tunafanya hivyo, kwamba Mungu anakuwa ni wa kwanza kwa kila jambo, iwe katika hali ya kutatanisha au hali ya namna gani, lakini Mungu kwanza, kumpa nafasi. Wengi wao unakuta hatuna imani. Ukiumwa kidogo tayari unachokumbuka cha kwanza ni panado. Niende nikanunue panado. Lakini unatakiwa kutoka sasa mahali ulipo kwenda mahali kwingine. Mungu akuongezee imani. Kwamba umeumwa kichwa sana. Lakini kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu, hiki kichwa kimetoka wapi? Ni nani aliyekileta? Namkataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote. Shetani achilia kichwa changu. Shetani achilia kichwa changu. Kwa jina la Yesu. Unaposema namna hiyo, ile nguvu inakuwa inapita. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sometimes unaweza ukashangaa sana. Upepo huu, hewa hii inaweza ikakuleta kukusababishia wewe kitu kibaya. Yaani ukaumwa kabisa, ukaumwa. Lakini kumbe ilikuwa ni kukemea tu, na kile kitu kinapita, sha, kinaondoka. Sasa basi, tuongeze imani. Mtumishi wa Mungu Daudi alisimama katika nafasi yake. Ndio maana tumesoma hapa, anasema kwa sauti yangu mimi nitamlilia Bwana. Nitamlilia. Kwa sauti yangu mimi nitamlilia Bwana. Hebu na wewe weka agano na Mungu. Kwamba kila mabaya yanapokuja katika ulimwengu huu, kama wanadamu, pata nafasi ya kumlilia Mungu. Anasema kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Una malalamiko gani? Kitu gani ambacho unataka Mungu akufanyie lakini hakijafanyika? Mwendee Mungu. Mungu atafanya. Namkumbuka sana rafiki yangu katika Biblia, Hana, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Nampenda sana Hana. Hana alikuwa mchaji wa Mungu kweli kweli. Yaani katika hao ninampenda sana yule dada. Yule dada alijua kuumimina moyo wake katika hali ya maombi kwa magumu aliyokuwa anapambana nayo. Unakumbuka kwamba alikuwa na mke mwenza. Yeye alikuwa ni bi mkubwa,
Nabii mdogo alikuwa anaitwa Penina. Si unajua hizo habari? Lakini angalia, Penina alipokuja alishusha watoto kama mvua ya radi. Pa, akazaa haraka haraka. Lakini Hana yuko vile. Watoto wa Penina wakaanza kumsumbua Hana, wakamsumbua. Mara wanamfyonza, wanamfanya hivi, mara maneno makali. Lakini Hana aliamua kulia na Mungu. Alijua mtetezi wangu yu hai. Haleluya. Haleluya. Na wewe leo mtetezi wako yu hai. Bado mahali ulipo utainuka tena. Na mimi natamani sana ni kuombee. Sitaacha kukuombea. Kwa sababu kwanza umekuwa mwaminifu sana. Unapoona mida imeshafika, unajua kabisa kwamba wakati huu mwinjilisti Rebeka anasimama kwa ajili ya kunipa neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Asikuache tena, asikupungukie. Nataka niombe na wewe. Roho Mtakatifu wa uweza wa Baba, umetufundisha yale kile kitu ambacho alikuwa nacho mtumishi wako Daudi. Akasema kwa sauti kuu, nitamlilia Bwana. Kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Shida yangu nitaitangaza mbele zake. Roho Mtakatifu wa uweza wa Baba, na sisi leo tunakuletea malalamiko yetu. Tuna malalamiko mengi. Kuna watoto wetu wako mashuleni. Tuna wagonjwa wako mahospitalini. Tuna ndoa ambazo hazijakaa sawa sawa. Tunatamani watoto wa kike na wa kiume, lakini hatuna uzazi. Yote hayo ni malalamiko yetu mbele yako. Kuna vijana wanatamani kuoa na kuolewa. Kuna watu wanatakiwa kusoma na kuweza kupata hata masters, lakini hawawezi. Roho Mtakatifu, nakusanya yote malalamiko ya kila mmoja mmoja anayesikiliza kipindi hiki na yule ambaye hajapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki, lakini yuko katika changamoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naizifunga hizo nguvu za giza na ufalme wa shetani. Nanyamazisha ufalme kimya. Nanyamazisha sauti za ibilisi kimya kabisa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako. Wasaidie mmoja mmoja, kila mtu na changamoto yake. Maana tumekuletea kila lalamiko la mtumishi wako. Neema yako isiondoke Bwana, ikawa pamoja nasi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayesikia maombi ya watu daima. Dhihirisha uweza wako na nguvu zako. Tumeomba haya utusikie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana sana sana. Mwana Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization, na mimi mtumwa wa Mungu ambaye niko hapa kwa ajili ya kuyainua maisha yako siku hata siku. Na ukitaka kujifunza zaidi, basi nenda kwenye vyombo vya mitandao yetu. Nenda utakutana na uta Google, lakini utanikuta. Niko katika YouTube, niko katika WhatsApp pia, niko katika mitandao mingine, kwenye Twitter nipo, utanikuta kule. Utakuwa unasikiliza, na kadiri unavyosikiliza imani yako ndivyo inavyozidi kusonga mbele. Usikate tamaa, usichoke. Mungu akakuinue katika jina la Yesu. Amina.